Christmas yebrari na bitano kui kumine ebronu kumagwe na chinane na mnana kawa kuyoki mbisa mkama omukanisa sijirira Church of Uganda omudistrict yivandu bachichire Brian Mungaro ogo Brian ayomerere kandishe Brian nwe asho mirechwe kumukanisa oruna kubwa Christmas oro ebrari na mkago kui kumine ebronu kumagwe na chinane na mnana ishe Brian Hello. Omana bambiza skurfizi kama yeruona ni ruka kuyi ruwa ro banche bela baje munyene ndakanye nyene maharo. Mani mtakaka kuje nyimba. Aiya. Omana yaya na ndam kubu ngal kwere ndo chonda tere aka yemu. Ah. Era kwana bambiza skurfizi kwa papa na mapata kwe ramazimu. Amembere nje tuzagoga. Kale bali akpa. Kana tere kake siwa yishi. Mirma,
ma. Chino ye pime. Na ho ho ya na kandro ma. Kafu anko. Ah, de kamu bus. Ni wa shekte ya zidi amba kaka. Ha, tuje na mbe kuni ye. Sino kama shamba kama. Kwa kete ndo kuga. Ma hanga. Eh. Hata bugo misho je. Oha. Nyowe, nyowe. Ni waka kongo. Yama jani bie mar. Ni waka kongo. Eh. Na na buka zaka zashi. Utakanye tamuka nyanga huu. Hata na utakanye tamuka zi ya wawo. Nyo chumanya. Ya, nyo chumanya. Nyo manjira nyo. Kanyanga huu ya wanta. Darwa ya shama. Hata na kwecho kwa shama. Kuri, kuri. Ewa ya pimo kama zima. Kute mima miya uke nyanga. Kaya nyuka maru. Nanga wanje. Yes, Uganda, we better create a program. It's your watch mania. Yeah, Nyosha, just chilling here. Chukwa saga. I'm Swagandet promoter, the number one. Yeah. Kulukuta, selegeta. Kulukuta, ninga, hale, kalibu. Unga mevo. Nina mani, noza kuchiri zangu, nina mani. Unga mevo. Nina mani, noza kukakasangu, nina mani. Unga